Tunyamaze kidogo, tunyamaze kidogo, tunyamaze kidogo. Wanachukua oye! Tharaka Nithi oye! His Excellency the Prime Minister of the Republic of Kenya, Honorable Raila Oginga Odinga. Hapa ni Chuka Town, Tharaka Nithi. Wale watu ambaye walikuonyesha kivumbi 2007. Na naona vile wametulia leo saa hii. Wanataka kusikia kama kuna maneno mapya ambayo imekuja. Hawa vijana tunyamaze safari. Tunyamaze kwanza. Tusikize wageni. Hapa hapa kabla sijapeana Prime Minister msalimie, kwanza nataka kuomba msamaha kwa sababu mumetulia hapa sana tangu asubuhi. Na ni kwa sababu ya mikutano ambayo ilikuwa njiani kutoka kule Meru. Ndio His Excellency yakasema bado mpaka afike Chuka alafu aelekee Embu. Na kwa sababu kuna viongozi wengi sana sana hapa ambao ambegependa kuongea, hatutawapatia nafasi kwa sababu ya masaa, lakini nitataja kuna magavanas kadhaa. Kwa hivyo nataka nipatie the Prime Minister alafu ataje wale magavanas wako hapa na viongozi wengine. Wanachuka oye! Tharaka Nithi oye! Karibu Prime Minister. Haya, haya, haya. Vijana oye! Vijana oye! Chuka oye! Chuka oye! Tumekuja Chuka tena. Tumekuja Chuka tena. Baba amefika Chuka. Nimekuja kutangaza mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna. Sasa mimi nasema harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi ya pili ilileta katiba mpya. Ukombozi ya tatu ni ya kiuchumi. Na inataka iongozwe na vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Nimesema waanzilishi wa taifa letu walisema wanataka mzungu atoke, Mwafrika chukue, upigane na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Na leo sawa, umaskini bado umezidi kwa hapa taifa letu. Ndio sababu tunasema mpaka tubadilishe mtindo vile tutakabiliana na mambo ya ufukara. Sawa, tumesema kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu aanze kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu apewe nafasi sawa. Na wakimalize masomo apewe nafasi ya kupata kazi. Wengine wafundishwe kazi ya ICT, kazi ya electronics, kazi ya mechanics, kazi ya electrician na kadhalika. Sawa, kazi wa maana. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara wapate mkopo kutoka kwa serikali. Na vizuri
wapate mkopo kutoka kwa periskali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa sawa? Sawa. Ili wafanye kazi wa maana. Sio kazi ya kubeba wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow? Mnataka wheelbarrow? Mnakataa wheelbarrow? Ndio mnakataa wheelbarrow nione kwa mkono. Sasa tunataka kuona kama vijana wetu na kina mama wanafanya kazi sawa sawa ya kujenga taifa letu. Hapa kwenu hapa ni pale ya wakulima. Mambo ya wakulima ni muhimu sana hapa Tharaka Nithi. Kuna eneo hapa ambaye kuna mara mingi kuna kiangazi. Hakuna mvua ya kutosha. Tumesema pale tulikuwa tayari tumeshapanga na Kibaki kujenga Grand Falls Mutonga pale. The big dam ambayo itatumiwa kunyunyiza maji kwa pale ambayo hakuna mvua. Kufanya a major irrigation scheme hapa Tharaka Nithi. Leo sawa sawa? Na wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa mboga wote watapata msaada kutoka kwa serikali. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Huyu ni governor.com. Sasa mimi nasema, naambia wana Tharaka Nithi, tunataka tumbee pamoja, sivyo? Sivyo? Sasa mimi nimezindua kitu naitwa Azimio la Umoja, ambaye nataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Uwe ni Mtharaka, uwe ni Mwembu, uwe ni Meru, Kikuyu, Mkamba, Kalenjin, Mjaluo, wewe ni Mkenya. Si wewe ni Mkenya kwanza? Tunataka kudumisha Ukenya. Na nimeleta kitu naitwa U5. U5. Moja ni utu. Pili ni undugu. Tatu ni umoja. Nne ni usawa. Tano ni uzalishaji. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa nikisema kitu, semeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. Usawa. Uchumi bora. Uchumi bora. Vijana hoye. Vijana hoye. Tuko hapa na viongozi wengi sana. Nataka mwaone. Tumetaka waone. Tuko hapa na governor ya Meru, Mheshimiwa Kiraitu Murungi. Nataka salimu nyinyi. All right. Mimi naongea Kimeru. Antwatu washuka mugeni. Kingangi kireko. Kingangi kireko. Mnakaribisha baba hapa shuka siku ya leo. Wala nakaribisha baba mkono tuone. Mkono, mkono, mkono. Asante sana. Odin ndazo magero shuka. Kwa ukambo inira karembo wa ishuka. Turamu e. You sing after me. Eo inenkome. Eo inenkome. Inu amudhomi u. Hako mora ninkome. Inu amudhomi u. Inu amudhomi u. Eo inenkome. Eo inenkome.
Hapa nyuma tuko na wajumbe kiongozi mzima. Kanini kega iko hapo na wengine. Haya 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 vijana Vijana! Vijana Vijana! Baba endelea siendelee. Aendelea siendelee. Leo ni leo msema kesho ni nani? Leo ni leo msema kesho ni nani? Tumekuja hapa ili tukue na azimio moja. Kwa hapa tumeshikana kama mlima ili tuendelee mbele. Kwa hayo mengi machache, Mungu abariki. Tukaribite Junet Mohamed. Chuka oe! Chuka oe! Vijana oe! Nimewapenda vile mmetukaribisha sana. Hapa ni Chuka. Asanteni sana. Wale walikuwa nasema tuwezi kufika Chuka, tumefika Chuka. Asanteni sana. Tuko hapa na Mheshimiwa James Orengo. Aye! Vijana hoye! Nataka nisikie vijana hoye! Vijana hoye! Taraka Nithi hoye! Nameru hoye! Embu hoye! Tumeleta baba Taraka Nithi. Mimi ni mwadhoniwa. Tutarudi na tutarudi na tutarudi. Wangapi wamekurubisha baba? Asanteni sana. Ah, vijana oye! Vijana oye! Mimi ni Nderitu Muraithi, gavana wa Laikipia. Tumeungana zote mlima, tumekuja kuungana na nyinyi watu wa Chuka, watu wa Nkobo, kusema Raila Amolo Odinga ndiye yeye rais wa tano wa jamhuri. Vijana oye! Raila oye! Asanteni sana. Kirami Mwaria. Watu wa Chuka, mjambo. Amjambo. Baba wapi? Tuna baba. Tuanze huko Nyambene, tumesema ni baba. Anyinyi mnasema aje? Ni baba. Ni baba. Asanteni. Aya, Governor Ongoi kutoka Kisii. Watu wa Chuka oye! Watu wa Chuka oye! Mimi ni James Ongwae, governor wa Kisii. Wa Kisii ni ndugu yenu, wanawasalimia sana. Raila wapi? State House! Raila wapi? Asanti sana. Tuko hapa na governor. Tuko na governor wa Nyandarua, bwana Kimemia. Nimemwona huko. Tuko na governor wa Nairobi, mtoto wa hapa, Madam Kananu. Tuko hapa na wajumbe wengi hapa. Asanti sana. Thank you very much. You want to talk? Aya, tunyamaze kwanza. Tunyamaze kwanza. Nataka kabla sijaongea, naona Professor Njoka ako hapa wa Chuka University, nimpatie nafasi ya salimiani. Kuja hapa. Kuja. Panda hapa. Kuja pandia hapa. Hii gari ya babe wezi isha. Kuja. Asante sana. Asante kabisa. Asante sana. Asante. Okay. Asante Honorable Raila Odinga kwa kuja kwetu. Ninaamini tutakushikilia kwa sababu unataka maendeleo. Unataka elimu njema. Leo tulikuwa tumengojea university na umefanya vizuri kuongea na wanafunzi wetu. Asante sana. Mungu akubariki. Haya.
Mheshimiwa Prime Minister. Ngoja kidogo. Mheshimiwa Prime Minister, mimi nilichaguliwa na chama ya Jubilee. Na mpaka wa leo mimi niko Jubilee. Na mkubwa wa chama wa Jubilee ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ndiye baba yangu. Na wakati mlisalimiana mkono na baba yangu, mkakuwa nyinyi ni marafiki na ni ndugu. Wewe ni anko yangu. Na kwa lugha ya Kimeru hakunanga kitu kama anko, kwa Kizungu huyo anaitwa baba. Kwa saa hii mimi nimesimamia wangwana wote unaona hapa. Na niliwaambia kuna mtu nitafungia nje kama hajakuja kuomba kura. Leo tumekufungulia. Hapo nyuma nilifungulia wengine na bado nitafungulia wengine. Ikifika siku ya kuamua, hao wangwana wataamua nani watachagua, na pale wataniambia nifuate, hapo ndio nitafuata. Wakiniambia nikufuate, mimi hata sitakuja nimekimbia, nitadive. Kwa sababu vile wataniambia ndio nitafanya. Kwa hivyo kwa sasa umekaribishwa hapa Tharaka Nithi. Hii ndio Tharaka Nithi ambaye ilikuwa inafungia wewe 2007, lakini sasa unaona mlango iko wazi kwa sababu wanasikiza kila mtu. Na kulingana vile nimesikia umeuza sera zako, hawa wangwana wanaweza kukusikiza. Kwa hivyo nitasimamia hapo niseme, ukirudi kule ambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba ile maendeleo yote ambaye imekwama tungependa ikuamuliwe ikiwezekana kabla tujaenda kupiga kura. Na tunataka kurudisha asanti kwa sababu saa hii tunaongea, juzi walikuwa nasema hakuna barabara za Mau Mau Mount Kenya East, na juzi tumepata barabara ya Mau Mau hapa Tharaka Nithi. It was advertised last week. Itakuwa inatengenezwa in the next month. Barabara ya kutoka Kebogua kwenda Itogororo kwenda mpaka Ishara. Na pia stadium yetu iko tayari, iko pale. Kwa hivyo tunasema akuje afungue. Hiyo ingine tukifika huko mbele tutangoja tuone nani mwingine atakuja na nguvu kuliko wewe. Asanteni na Mungu ambariki. Haya. Haya. Juzi nilitangaza ati kwa sababu ya ufukara katika taifa letu, kuna jamii zingine ambaye hawana mapato yoyote. Saa ingine unalala njaa. Hatutaki. Kwa hivyo sisi tutaleta the biggest social protection program bara ya Afrika. Na nimesema kuanzia mwaka ujao, kila jamii ambayo hawana mapato yoyote watakuwa wakipata shilingi 6,000 kila mwezi kutoka kwa serikali. Unaunga mkono. Hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Tutaziba mianya pale ambayo wanaiba pesa zetu. Kila mwaka wanaiba shilingi bilioni 600. Tutaziba hizo mianya zote. Tutapata pesa ya kutosha ya kulipa watu wetu, ili watu wetu wasikufe na njaa. Sawa sawa? Unaunga mkono? Ile rege walipinga. Nyinyi mlikuwa mnasema one man one vote one shilling, sio? Sasa tukapeleka rege kwa likizo half time, sawa? Itarudi, sitarudi. Pesa mingi itatoka juu kuja hapa chini, sawa sawa? Lakini sasa mimi nasema kwa Kenya, let us get together and feel all right.